Sibi, salamu rabi, shehe salumu huwa, huwa bi ridhwanil hasibi. Salamu rabi, shehe salumu, salamu rabi, ridhwanil hasibi. Salamu rabi, shehe salumu, salamu rabi. Mashallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tupo Tandala katika kijiji cha Ilolu. Naam, niko na wamama leo baada ya uzinduzi rasmi wa madrasa ya kina mama, watoto na wababa watu wazima. Mashallah, leo tumefungua darasa rasmi na tumeshaandikisha wanafunzi takriban 30 ya kina mama. Niko hapa kuongea nao na wao wanieleze wamejisikiaje na wamelipokeaje jambo hili. Karibu, nikikupa mike unataja jina lako, unaongea kidogo, umejisikiaje leo kufunguliwa madrasa yenu. Inshallah, tuanze. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Sakina Athmani Isare, ni mkazi wa kijiji cha Njoni Mwone ndani ya mtaa wa Ilolwi pamoja na Winwi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kwanza, pia tunamtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye amelileta hili jambo likiwa ni jambo pekee adhimu, ikiwa ni neema katika neema zake za Allah. Hili jambo tumelipokea kwa 100%, kwa sababu ni jambo la kiukombozi, katika ukombozi wa mambo ya lazima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunalitakia hili jambo Mungu mwenyewe alisimamie, pamoja na walimu wetu na mashehe zetu na viongozi mbalimbali wa kidini na wa kidunia. Tukubaliana kwamba hii ni nusura imekuja, na imekuja kwa wakati wake. Siwezi kuwa na mengi zaidi ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani, na hili jambo letu Mungu alibariki. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja nashukuru kupata wageni wetu hawa katika kuja kutuelimisha elimu ya kidini katika maisha ya dunia pamoja na ahera. Pia elimu hii ni mwongozo wa dunia pamoja na ahera. Kwa hiyo tunashukuru sana wageni wetu. Elimu ni sehemu yoyote, pia kuitafuta elimu ni sehemu yoyote, pia ile katika vijiji pia na mikoa. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni sana ili tuweze kupata elimu sehemu yoyote ile ya maisha ya mwanadamu. Kwa hapa nafikia mwisho, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Napenda kushukuru, leo ni tarehe 1 mwezi wa 5. Ugeni uliotufikia kwa siku ya leo katika kijiji cha Tandala mtaa Ilolwi. Napenda kuwashukuru wageni waliotoka mbali na vijiji mbalimbali, wenyeji na wageni wetu. Tunaomba sisi msaada wenu kutufikia, kutuletea elimu kijijini. Wewe uliotufikia mgeni mzuri, na tunakuombea Mungu pamoja akina baba, akina mama, vijana na watoto wadogo, ili tusonge mbele elimu yetu ya dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu aibariki na izidi kuwa na wema na izidi kuwa na amani na upendo, tupendane. Wageni wa kike na wa kiume, tunawaambieni karibuni sana hapa ndo Ilolwi. Mwenyezi Mungu ajalie na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina mimi naitwa Halima Haji, na nimefarijika sana sana sana. Mwenyezi Mungu tu ndio anajua watu wote waliofika hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kwa rahma yake na uwezo wake. Nasema karibuni, karibuni, karibuni sana. Mashaallah, tunashukuru sana. Na mbele yenu hapa naye Mwalimu Rasuli. Mwalimu Rasuli, wewe ni miongoni mwa walimu walioteuliwa na Sheikh Omar Salim Itara kuja Tandala
kuanza kuwafundisha Waislamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili umelipokeaje wewe kama mwanafunzi wa Sheikh Omar Salim Itara kuletwa huku kwa mara ya kwanza kuja kuanza kulifungua darasa na kufundisha kitabu hiki cha Allah? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli nimefurahi sana kule kuteuliwa tu kuja Tandala kwa ajili ya kuendeleza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu ni katika utaratibu ambao utakaofanya Uislamu uende mbele ni kusomesha. Nimefurahi sana. Kwanza nimefarajika kwa kule kuona wamama wanabashasha. Kwa kule kusikia tu kwamba kuna madrasa inafunguliwa ya wamama, ya vijana. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana na nadhani wamama hilo wamelipokea kwa moyo mmoja na watahudhuria darasani kwa muda husika. Nimefurahi sana tena sana. Na naombea Mungu awakunjulie fahamu, awape moyo wa kusoma, awape bidii. Naam. Miongoni huyo ni miongoni mwa walimu wawili ambao wametolewa na taasisi ya Raudha Darul Mustafa kuja kufanya kazi ya kufundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pembeni yangu ninaye Mwalimu Ahmad Omar Salim Itara, miongoni kati ya hao walimu wawili ambao tumewatanguliza huku kuja kuanza kulifungua darasa hili na kukifundisha kitabu cha Allah. Mwalimu Ahmad, nadhani ni jana tu usiku umepewa taarifa na Sheikh, juzi usiku umepewa taarifa na Sheikh kwamba asubuhi unatakiwa kuja Tandala kwa ajili ya shughuli hii. Ulilipokeaje swala hilo na baada ya kufika huku umeona mwamko ukoje juu ya Waislamu wa kijiji hiki cha Tandala hasa hapa Ilolwe? Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalaha, amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad. Mapokezi ni mazuri. Mapokezi ni mazuri sana na tumefurahi kutokana na kauli iliyotoka kwa Sheikh. Tuatul amira wajibatun, kumtii kiongozi ni lazima. Na pale ambapo Allah akiwa amekuchagua kuwa ni miongoni katika watu watakaofikisha kalima la ilaha illa Allah Muhammadur iweze kwenda mbele, basi insha Allah hakuna budi kutekeleza wajibu. Lakini pia kingine kuhusu wamama, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kufikisha kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, wa kwanza aliyekuwa akiitika ni mke wake wa kwanza, Bi Khadija. Bi Khadija ndo wa kwanza aliyesilimu na akaitetea dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu zake na mali zake na kila kitu chake. Hii ni ishara moja, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia al-ummu madrasatun, mama ndiyo madrasa. Vile ambavyo mtoto atakavyokuwa akienda, basi kama atakuwa ni mtoto mwema atoka kwa mama kutokana na maadili aliyomlelea. Lakini pia akiwa mbaya, basi tena anakuwa ni wa mama, kwa sababu atatupiwa tena lawama yeye amemlea vibaya. Kwa hiyo insha Allah, kutokana na mapokezi yalivyokuwa ni mazuri, wamama wamefurahi na vijana wao hawataweza kwenda tena sehemu ambazo hazieleweki. Kwa hiyo insha Allah, bi kudratillah na taufiki zake, Allah atufanyie wepesi kusote pamoja, wanaosimamia na watakaosimamiwa, Allah aweze kuleta wepesi wake kwa baraka ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah tufungulie sote kwa pamoja, wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakina mama wa Ilolwi, majirani wetu, ndugu zetu, wanafunzi wenzetu, na washukuru kwa mapokezi ya ugeni huu na tulivyokaribisha na kujishughulisha na shughuli zote. Basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalinde afya zenu na aendelee kuwapa moyo kama huu na tuzidi moyo kuwa nao na imani. Tunashukuru sana, turudi nyumbani salama na mfike salama tena turudi kuendeleza madarasa yetu. Swalieni mtume. Alhamdulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aftah lana bil khairi wa akhtim lana bil khairi. Allahumma aftah lana bil khairi wa akhtim lana bil khairi. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Bi rahmatika ya aziz ya ghafar. Sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo letu alhamdulillah limefikia mwisho. Shekhe, kwanza tukushukuru sana kwa kuhudhuria jambo hili adhimu na tumefurahi sana kuwa na wewe pamoja. Labda shekhe, una maoni gani juu ya jambo hili ambalo leo limefanywa na Sheikh Omar Salim Itara la kufungua madrasa hapa Ilolwi Tandala kwa ajili ya watoto wadogo, akina mama na watu wazima, ili wakijue kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe umelichukuliaje jambo hili na una ushauri gani shekhe? Bismillahirrahmanirrahim. Jambo hili namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ambalo aloweka ama ametuagiza shehe wetu Sheikh Omar ni jambo ambalo ni kubwa sana, ni jambo ambalo la kuigwa, ni jambo ambalo linahitajika katika zama za sasa hivi, zama ambazo mmonyoko wa maadili yameharibika katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo inshallah, kwa kupitia kitabu cha Qur'ani pamoja na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, bi maana kwamba basi tutakuwa ni wenye kumjua Mwenyezi Mungu na mtume na maagizo ya ulama wale ambao waliotangulia katika eneo letu hili la maeneo ya Tandala na vile vile katika ile eneo la Ilolwi. Kwa hiyo inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri katika haya yote ambayo yalofanyika katika viwanja hivi vya msikiti na kufunguliwa kwa madrasa za watu wazima, wakina baba na wakina mama na watoto kwa ujumla. Jambo hili haswa ndilo ambalo alilohusia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile akasema kwamba kuisoma elimu ni jambo la lazima kwa kila mwanamume, kwa kila mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo basi nawatakia kila laheri katika jambo hili ambalo Sheikh Omar mwana wa Itara ambalo ameanzisha hili ama kuliweka katika kijiji chetu hiki. Kwa hiyo kwa kusema haya nawashukuruni sana. Nashukuru sana Sheikh. Sheikh Omar, jambo lako hili ambalo tumetoka leo Dodoma asubuhi limeitikiwa kwa nguvu sana. Mashekhe wamefika. Kuna wakati nilikuona kabisa ukiongea, ukitikaribia na kulia kabisa. Nini umejifunza kutokana na jambo hili? Karibu. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa ba'du. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili ni kushukuru viongozi wangu, mashekhe wangu, mashekhe wa tariqa, tariqatul qadiria na tariqa zingine, hususan minhum kiongozi wetu, murshidi wetu, shekhe wetu kutoka Paranga, Shekhe Kasim, naam, Shekhe Uthman ibn Hussein, ambapo yeye ukweli ameliongoza jambo kwa vizuri, amelisimamia kwa vizuri, akiwa amekuja na viongozi mbalimbali wakiwepo maimamu, wakiwepo maabba, wapo wakiwepo mashausi na wengine. Ni jambo la kushukuru sana, walakin si kawaida ukweli. Shekhe ninavyomfahamu mimi amelichukulia jambo hili kwa nguvu kubwa sana na kwa njia ambayo sio ya kawaida. Amelichukulia kwa hima kubwa sana. Fikiri mimi natoka Dodoma nimemkuta yeye tayari shekhe ameshafika akiwa pamoja na vijana wake pamoja na wanamuridi wake. Ni jambo ambalo tumshukuru sana shekhe kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya, hususan minhum shekhe wetu Shekhe Yusuf ambaye yuko hapa
Sheikh Ibrahim kutoka Mtakuja, eneo kule la kuendea Churuku Bawani, yuko hapa. Kina Sheikh Hassan, kina Sheikh Abu Hadhir, pamoja na wazee wetu kina Sheikh Shabani mnaoona kule nyuma. Ukweli ni watu wamefanya jitihada kubwa sana na kulisimamia hili jambo. Tuombe inshallah Mwenyezi Mungu atujalie jambo hili liwe ni makubuli, jambo hili liwe na baraka, jambo hili liwe na nuru kwetu sisi pamoja na vizazi wetu, abadal abidin wa dahara dahirin. Ni muombe tu Sheikh Yusuf kama ana la kusema, akiwa ametuongozea dhikri sote inshallah aweze kuwa kama ana la kusema. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah basi na mimi pia niseme kwamba ni kweli kama alivyosema hapa ndugu yangu Sheikh Omar Wasalu Hamisi Itara, ni kweli mimi nimeongozana hapa na mushidi wetu kutoka makao makuu, mushidi Uthman ibn Sheikh Hussein al-Qadri. Na mimi hapa nadhani ni mwanamuridi wake, na mimi pia katika tarika ni mushidi. Mushidi kwa lugha ya Kiarabu ni mtu mwenye kudhikirisha. Yeye ni murshidi na mimi ni munshidi. Munshidi ni mtu mwenye kudhikirisha, kwa maana mwenye kuendesha dhikri. Kwa hiyo katika nyiradi zote za tawasul, nyiradi zote za dua, nadhani ilikuwa murshidi akinambia fanya hivi, fanya hivi, na jambo tumelisimamia vizuri. Na pia kwa mapenzi mazuri, familia hii ni watu ambao tuko nao pamoja, na mzee wetu pia alikuwa na mapenzi mazuri na sisi, na alikuwa akiomba sana kila mara niweze kufika nyumbani kwake, lakini Mungu amenijalia pia nimefika kwenye dua yake, na Mwenyezi Mungu alete khairi. Lakini pia tumetia baraka katika jambo hili hapa la kufungua madrasa hii, ikiwa katika usimamizi wa mursidi wetu wa Tariqat al-Qadri. Na mimi pia labda kwa wasifu mwingine ni kwamba niko karibu sana na mursidi, mbali tu nakuwa ni mwanamuridi, pia huyu ni kakaangu kielimu, maana tumesoma wote kwa Sheikh Muhammad Ayubu pale Tanga mjini, na pia tukachukua tariqa ya Alawi na Tariqat al-Qadri, kwa maana tumebezi sasa kwenye tariqa hii ya wazee, Tariqat al-Qadri. Na pia mara nyingi mursidi popote anapokuwa na mimi nipo, na kuwa ni kama msaidizi wake kwenye majukumu mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu alete heri, na tunawashukuru sana familia hii kwa kuwa pamoja, na Mwenyezi Mungu alete heri. Na pia naahidi kwamba tutakuwa pamoja na Sheikh Omar pamoja na Murshidi kwa ajili ya kuweza kuendeleza madrasa hii, na kukiwa na jambo lolote basi tuweze kushirikiana. Lakini pia nimshukuru sana katibu wetu wa taasisi kule kwa Ustadhi Omar. Mwenyezi Mungu alete taufiki na tuzidi kuwa pamoja inshallah. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Naam, tunawashukuru sana, na kama mnavyoona gari iko tayari pale kumchukua shekhe kuendelea na majukumu mengine. Tunawashukuru sana wote mliohudhuria, na tunawakaribisha wakati wote. Hapa ni nyumbani na mzee wetu yupo amelala pale. Wakati wote unatakiwa kuja hapo ukafanya dua, ukaangalia hali inavyoendelea, mkatushauri ni nini cha kufanya. Tunawashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.